sili ya kunasa wateja mtandaoni kila anapopata nafasi ya kuongea na wafanyabiashara ama wajasiiamali na hasa wafanyabiashara wa network marketing na wafanyabiashara ambao wanategemea zaidi kuweza kuuza kupitia mtandao wa internet, huwa wengi wao wana changamoto kubwa ambayo ni hii hapa changamoto kubwa ambao walionao ni kwamba hawapati wateja wengi wa kununua bidhaa ama huduma zao wanapoziuza mtandaoni au hata kama wakipata wateja wao wengi wanauliza bei na kuishia mitini na hata kama wakiwa wamelipia gharama kubwa sana kwenye matangazo ambayo tunaita ni matangazo ya sponsor sasa kama we pia una changamoto kama hii nitakushauri fuatilia makala hii hadi mwisho sababu leo nitakuambia sili kubwa ya kunasa wateja wengi zaidi kupitia mtandao wa internet yaani facebook na instagram ila kabla sijaenda ni vyema kama utanifahamu mimi ni nani na ninafanya nini uh, mimi naitwa nicholas mwanzilishi wa programu ya dream online Academy, ambao kwa kifupi ni doa doa uh, nitakusaidia kufahamu jinsi gani ya kuongeza mauzo kupitia mtandao wa instagram na facebook Uh, sasa ngoja nikwambie sili inayokusaidia kunasa wateja wengi zaidi mtandaoni sili yenyewe ni namba moja tengeneza uh, wafanyabiashara wengi hawana uh, tukiongelea tunasema ni identity ni kitu ambacho kinakuwakilisha wewe ni nani na unafanya nini kwa mfano uh, inaanzia jina ambalo wewe ni nani unafanya nini Una, yani ni kitu gani ambacho unafanya mfano unaweza ukaangalia mimi wakati najitambulisha nimekuambia mimi na, na nikakwambia nini nafanya nikakwambia ninakusaidia kuweza kufahamu namna kuongeza mauzo kupitia mtandao wa instagram na facebook hicho ndio ndo kitugani ambacho ni kitu ambacho kitakutofautisha kati yako wewe na wafanyabiashara wengine kwa sababu kinakwambia wewe ni nani na unafanya nini lakini pia vitu ambavyo vitakusaidia kwenye plant, unatakiwa uwe na jina la biashara ambao ni plant name uwe na logo ambao ni identity, brand identity uh, kwamba unaweza ukaangalia wafanyabiashara wengi wana jina lakini hawana brand identity sasa hili ni kosa kubwa sana ambalo linafanywa na wafanyabiashara wengi hasa wafanyabiashara kwamba unakuta ni mfanyabiashara hana hana jina hana brand identity anafanya biashara kwa kutegemea kampuni ambayo anafanya nao biashara yni hata inafika hatua mpaka kwenye profile picture, instagram unakuta akaweka picha ya product ambayo anaiuza kitu ambacho ni kosa kubwa sana kwa sababu hiyo product, watu wengi wanaifanya angalia kampuni ambayo nao kazi ambayo ni kampuni ya network marketing kwa hapa tanzania yawezekana ina, ina ina, ina watu zaidi ya elfu moja ambao wanafanya kazi na hiyo kampuni. Sasa hebu fikiria huko katika ushindani wa watu elfu moja alafu wote mnafanya biashara moja. Niki, ni, ni, njia gani ambayo itakufanya wewe uweze kutoka, uweze kujulikana? Iwezekana wewe ndio umeanza jana kufanya biashara, umeanza mwezi uliopita kufanya biashara. Kuna watu ambao walishaanza kabla yako wewe na tayari walishaanza kujulikana. Sasa ni vipi wewe uweze kumshinda ambaye amekuanza? Wakati wote mnafanya kazi moja ni kitu ambacho hakiwezekani kitu ambacho bakusaidia kufanya hivyo ni kutengeneza brand yako wewe mwenyewe wewe kama wewe ukajitofautisha kwamba mtu labda niseme, uh, Mr Usafi mtu usafi anajua huyu ni mtu fulani anafanya kazi fulani una logo na una jina zuri namba mbili tengeneza kurasa za kisasa kwa ajili ya biashara yako uh, kurasa za kibiashara tunasema sababu nimekwambia unategemea kupata wateja kupitia mtandao wa internet sasa katika mtandao wa internet hasa facebook na instagram uh, kwa mfanyabiashara unatakiwa uwe na kurasa za kibiashara ambayo kwa kiingereza tunaita ni facebook business business page na instagram business account hizo kwa pamoja tunaziita ni kurasa za kibiashara kurasa za kibiashara zitakusaidia kutangaza bidhaa yako ama huduma yako itakusaidia kuweza kujitangaza kwa hiyo kwenye kurasa za biashara yako utaitumia kuweza kutoa value uh, kutoa ya kile kitu ambacho nakifanya kutoa thamani ya kitu ambacho nakifanya kupitia hizo kurasa sasa hakikisha kurasa zao ni za kisasa na, na mwonekano ambao unamvutia mtu mwonekano ambao unamshawishi mtu Una, yani, kwenye upande wa mwonekano tukiangalia uh, kurasa nyingi za wafanyabiashara wa network marketing ni ziko ovyo sana kwa so, sababu ukiingia kuanzia muonekano ni kurasa ambayo haina hata logo uh, profile picture kaweka ni picha ambayo ni picha ambayo ame download tu mtandaoni ukija maelezo bio kwenye Instagram biography ni mbovu kaandika maneno ambayo hayamvutii mteja ukija kwenye post anazoposti ni post ambazo hazina mvuto yani kiuhalisia mtu akitazama post hawezi akavutiwa hata asilimia moja kwamba aseme ngoja nisome hata comment kwa hiyo ni vitu baa kuzingatia sana namba tatu ifahamu bidhaa ama huduma unayoitoa kwa undani zaidi mara nyingi nimekuwa nikipiga kelele kuhusu mfanyabiashara kuweza kufahamu kupata elimu ya bidhaa ama huduma ambayo unaitoa inawezekana wao unauza ni bidhaa ambayo inawasaidia wanaume kuweza kuondokana na changamoto ya nguvu za kiume upungufu wa nguvu za kiume lakini mwenyewe mtu akikuuliza sasa je hii dawa hai hii itanisaidia vipi ni mimi ni kwa nini nikitumia hii itanisaidia mimi mtu anashindwa kujibu kwa mfano nishafanya experiment moja sio kwa fanya network marketing nilifanya utafiti mmoja kuna siku nilienda uh, ilinailikuwa ni, nikaleakoo sokoni nilienda kutafuta mbegu ya kalanga Nimeona kutafuta mbegu ya kalanga nilipitia kwenye wale watu wanaitwa ni wataalamu wa kilimo ambao wanauza mbegu na pamoja na, na zile pembejeo tuseme. Lakini nilipokuwa nikifika nilikuwa ni swali la kwanza ambao nilikuwa nikiwauliza ni nataka kujua sababu nilianza sokoni nika, nikaona kuna aina nyingi za kala, za kalanga. Kwa hiyo nilipofika ni kwa kwenye yale maduka nauliza nahitaji mbegu ya kalanga ni mbegu gani nzuri ya kupanda kwenye mazingira fulani watu wengi walikuwa wanashindwa kunijibu jinsi inavotakiwa na wengi walikuwa nakwambia tu karanga hii ni efu kumi hii i hii ishirini helahini sasa unashindwa kumtofautishia ni kwa nini hii hii thelahini iufu ishirini nini kumi na tano hii uzefu helahini hilo kwa hiyo lazima ufahamu kwa undani zaidi kuhusu uh, bidhaa au huduma ambayo unaitoa ili inapotokea inakuwa rahisi sana wewe kwako kumteka mtu tuambaye anatatizo sababu unafaham, una, unafaham kile ambacho nakifanya namba nn lenga kundi maalum la watu biashara hapa ofanibyashala network marketing wote mko hapa hamlengi hamna kundi maalum la watu ambalo mnalenga yani ukimuuliza mtu wewe unamlenga nani anakwambia mimi nawalenga watu wote wenye matatizo ya afya wewe ni mtaalamu wa afya hapana wewe hujasomea afya taaluma yako sio afya alafu unasema kwamba nataka kulenga kundi lote la watu wenye matatizo ya afya kwa sababu tu una bidhaa ambazo zinatibu uh, labda kisukari pres nguvu uh, za kiume kupunguza uzito mambo ya uzazi kwa wanawake na labda lese una tano vidonda vya tumbo sasa wewe sio daktari kusema utaweza kumaster magonjwa yote hapana ndio maana wengi mnaferi jaribu kutafuta chukua product moja na utafute kundi fulani la watu huweze kufanya nao biashara kwa ningekuwa uh, mi, ni mimi nafanya biashara hiyo ningefanya hivi labda kuna product tano mimi ningesema labda ninadili na watu wenye vidonda vya tumbo baada ya kulenga watu wenye kundi maalum kwamba nataka kulenga watu wenye vidonda vya tumbo bado same, tena nitakuwa na kazi ya kuwachanganua nifahamu haa watu wenye matatizo ambao nawatafuta wanapatikana wapi tabia zao zikoje ni kazi gani ambazo wanapenda kufanya kipato chao kikoje nikishafahamu hivyo ndio nitajua sasa ni gani ya kuweza kuandaa tangazo ambaoutaenda kuwalenga watu ambao nawahitaji kwa hiyo lazima ulenge kundi fulani la watu na kwa wale ambao watahitaji kuendelea uh, nita, nitaendelea kutoa ufafanuzi zaidi kuhusua hivi vitu ambavyo nimevitoa tendelea kutoa video ambazo nitakuwa naelezea point moja baada nyingine uh, kila siku namba tano usitangaze bidhaa au huduma yako mtandaoni sasa hapa hii point unaweza ukaichukua na point ya tatu ambayo uh, ifahamu fahamu kwa undani zaidi ambayo unaiuza ukichukua product, ukichukua point ya tatu na point ya tano ukazichanganya ndio ile pointi ya tatu itakusaidia kufanya kuweza kufanya point ya tano kwa sababu usitangaze bidhaa huduma unayofanya je unatangaza nini tangaza utatuzi unaotolewa na ile product. utajua vipi utatuzi ambao unatolewa na ile baada ya kufahamu kuhusu product yako ambao unaiuza kwa mfano labda una umeshalenga kundi fulani la watu labda ukasema Uh, mimi nalenga kundi la wanaume ambao wamepungukiwa na nguvu za kiume kuweza kurudi katika hali ya kawaida sasa katika katika matangazo yako utakuwa nasema kwamba mimi ninawasaidia nitakusaidia wewe mwanaume ambao umepungukiwa nguvu zako za kiume kuweza kurudi katika hali yako ya kawaida bila kutumia nguvu bila kutumia, kutumia dawa zenye kemikali ama kwa njia za asili k unaweza ukaona ni tangazo ambalo limeenda kumlenga mtu kwamba nitakusaidia kuweza kurudi katika hali ya kawaida kwa njia za asili sijamwambia ninamuuzia bidhaa isipokuwa nimemwambia nitamsaidia nitamsaidia vipi na anapokuja sio afike tu namwambia nitakuzia afiketunawambia tumie bidhaa hii hapana inatakiwa nijue kwanza chanzo cha tatizo lake na ndio maana unaweza ukajifikiria uka, uka, uka kwamba unapofika kwa daktari yoyote yule kabla hajakupima hajachukua jukumu la kukupima anakuuliza maswali kwo hata wewe pia kabla ya kujamwambia mtu uh, kwamba anakuuzia kitu fulani kwa bei fulani muulize maswali uweze kufahamu ni wapi uanzie sababu yani uweze kufahamu uh, chimbuko lake alafu itakuwa rahisi sana wewe kuweza kuteka saikolojia yake kwa mfano nakuwa mfano msuri, mdogo tu tuendelee labda ninauza nina, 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 nina dawa za kupunguza za kuongeza nguvu za kiume uh, mtu kaja, ise, nina, nina upungufu wa nguvu za kiume naomba takuia dawa kabla sijamwambia dawa flani kwa nitakwambia je unaweza ukaniambia uh, labda nikamuuliza swali moja kusema kwamba ili niweze kufahamu uh, chanzo cha tatizo lake nikishafahamu chanzo cha tatizo lake itakuwa rahisi sana kwangu mimi kuweza kumteka saikoloji yake kwa mfano ameniambia mwanzoni alishawahi kufanya nitamwambia hicho kitendo likifanya kilikuathiri sana kwao kama kilikuathiri huwezi kurudi katika hali yako ya kawaida mpaka ufanye kitu, kitu fulani na kitu fulani

na jinsi itakavyomsaidia yeye. Sijui kama tumeelewana. Nimekuambia haya masomo nitaendelea kunayatoa kila siku kwenye YouTube. Kwa hiyo cha kufanya nenda ka subscribe YouTube alafu then utaendelea kupokea mafunzo haya kila siku. Namba sita kuwa mbunifu. Wafanya wengi wengi network marketing sio wabunifu. Sio wabunifu kabisa asilimia mia, mia. sio wabunifu. Nitakupa mfano mzuri tu. Wewe unafanya network marketing. Nenda Instagram Uh, search neno afya halafu utaona ni akaunti ngapi zitatokea pale zenye neno afya kagua akaunti kumi tu za neno afya akaunti kumi tu zikague angalia posti zao uh, logo yani branding ya yniya hili akaunti kuanzia s uh, na namna zinavo Hosting, uh, lakini pia ukaangalia nini mtiriko wa picha wanazotumia utakuta wengi wamekopiana picha yaani huyu amekopi kwa huyu huyu amekopi kwa huyu picha moja imetumika na watu hamsini sasa fikiria utampa mgumu sana mteja kuweza kufahamu wewe ni nani tengeneza weka ubunifu wako fanya kitu cha utofauti hii itakusaidia we kuweza kuli, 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 kuliteka soko kwa urahisi zaidi namba saba tumia njia za kisasa kujitangaza ama kuitangaza biashara yako hapa sasa ndio huwa ni kwa sababu uh, wafanyabiashara wengi uh, wanatumia njia za kizamani kwa mfano unakuta mtu bado hivi anaenda kushea uh, matangazo yake kwenye, kwenye magrupi ya facebook kuna mtu leo hii anaenda kushea ma, matangazo kwenye yako ya whatsapp kuna mtu leo hii anaenda kushare matangazo yake kwenye comment za posti za watu maarufu ama comment za posti za watu ambao wamefanya matangazo ya wa kulipia yaani unakuta ameona tangazo la mtu kwamba liko sababu tangazo wa linaonekana kwa watu wengi yeye anaenda kwenye comment pale anaweka tangazo lake nauza kitu fulani kitu fulani kitu fulani na, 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 na fursa ambayo itakusaidia kutengeneza shilingi elfu hadi lakitatu kwa siku Hebu fikiria, utamdanganya nani unaweza kumsaidia aweze kutengeneza shilingi 1040 hadi laki tatu kwa siku alafu wewe tu umeshindwa kupata pesa kulipia tangazo liwe sponsor ili kuweza kumfikia huyo mtu. Ni mtu gani ambaye atakuamini? Yaani sasa sawa tuseme unamwambia uh, mtu mimi nitakuwa na, na nitakusaidia kuweza kutengeneza shilingi 1050 hadi laki tatu wakati we mwenyewe huwezi kufanya kitu kama hicho kwa ni kitu ambacho kitakufanya mteja asikuamini kabisa kwa sababu huwezi kuniambia hata kama ni wewe mtu hawezi kuambia nitakufundisha kufanya uh, kutengeneza shilingi 1500 hadi 3000 kwa siku alafu kaniambia kwenye group la WhatsApp. Kashia tu kwenye group la WhatsApp, kashia kwenye group la, Ka la Facebook. Kitu kingine ambacho tunatakiwa kufahamu ni kwamba unaposhia kwenye group la was, la Facebook ufahamu kabisa wa asilimia sabini sabi, ya sabi watu ambao wanapatikana kwenye magrupu ya WhatsApp ya Facebook ni madalali kwa hiyo utajikuta unawatangazia madalali wengi wao ni kuja kazi yao ni udalali wa mashazo mambo ya kubageni bageni akifika tu oh nipunguzie twende hichi twende hichi alafu huyo mitini. Lipia matangazo wa Facebook kwa sababu Facebook wana mfumo wake wa matangazo ambayo unaweza kumlipa yeye akakutangazia tena uzuri zaidi ni kwamba unachagua ni mtu gani aone tangazo lako kulingana a, awe na kipato gani awe na elimu gani awe anafatilia na, na, vitu gani awe na umri gani awe na jinsia gani na awe anaishi inakuwa ni rahisi sana kuweza kufikia mtu ambaye wewe kwa mfano unawalenga watu ambao wako maofisini lazima naweza nawezakusaidia kutengeneza tangazo ambalo litaenda kuonekana kwa wafanyakazi kwa wafanya wale ambao wamfahamu labda mnafanya matangazo ya sponsor lakini hamjui kufanya audience targeting sasa kufundisha kufahamu namna gani ya kumlenga kazi, labda wfanyakazi unaweza ukalenga wafanyakazi wa walimu walim wachungaji wa nani kulingana na mahitaji yako wewe namba Number... nan kuwa na mfumo wa mauzo mtandaoni tunaita online marketing system. online marketing marketing system system hii tunasema ni mfumo ambao unakuwezesha kufanya biashara kupitia mtandao wa internet pasipo wewe kuwepo ama bila kutumia nguvu kubwa Hiyo online marketing system tunaisema kwamba ni mfumo ambao unakuwezesha wewe kuweza kurahisisha sana mfumo wa mauzo kurahisisha sana uh, yaani uh, inakusaidia kurahisisha namna unavyoweza kuzungumza na wateja wako namna unaweza kuwafikishia tangazo na namna unavyoweza kuweza communicate nao kibiashara kwa, kwa wale ambao watabahatika kujiunga na koi ya Interface for Business, basi mtaweza kujifunza kitu hichi kwa undani zaidi namba tisa tengeneza plan ya biashara yako hii tunasema ni marketing strategy hapa sasa asilimia tisin na tisa wafanyabiashara hawana plan wanafanya biashara tu kwa sababu wanafanya biashara yani ameuza hajauza hajapata mteja Yeah, kwake okay. plan ambayo nayiongelea hapa ni kwamba lazima uwe na plan ni kwamba ninahitaji kwa siku niweze kupata wateja wangapi ninahitaji kwa wiki niwe na wateja wangapi na hili niweze kuwapata hawa wateja natakiwa nitumie shingapi kuweza kufanya matangazo na uwe na plan kabisa kwamba ninataka ndani ya mwezi niweze kufanya matangazo ya kiasi gani ili niweze kupata wateja ambao unawahitaji uweza kufahamu kwamba mimi uh, marketing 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 plan yangu sasa hivi nataka kulenga eneo gani kwamba kuna mtu yani kuna watu ambao huwa nikutana wa, nao wanakuambia ukiwaambia wewe una, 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 plan yako ikoje kwenye kwenye matangazo nakwambia ah mimi nataka tu ni watu nipate wateja tu hapana sio upate wateja tu lazima plan kwamba naweza nikasema labda mimi plan yangu kulingana na biashara yangu kwa sasa hivi naanza na watu wa Morogoro peke yake. Naanza ku ma market mkoa wa Morogoro. Nikisha market mkoa wa Morogoro wote naanza ku expand sasa nikitoka mkoa wa Morogoro ni niangalie ni mji gani ambao umekua labda niende Dar es Salaam. Nikishatoka Dar es Salaam niende Mbeya, nikishatoka Mbeya niende Arusha, nikishatoka Arusha nije Mwanza, halafu nianze kwenda kwenye mikoa midogo midogo. Hiyo ni marketing plan sasa unakuta mtu anakwambia nataka nianze na tanzania kenya uganda a wewe huna biashara kuweza kusema nataka kufanya biashara na wakenya waganda wabongo hutaweza kufanya kitu kama hicho. utajikuta unatumia gharama kubwa sana kwenye matangazo lakini kitu ambacho feedback ambayo unakutana nao ni ndogo koo lazima uwe na marketing strategy, marketing strategy Uh, so kwa ujumla haya ni mambo muhimu sana ambayo unatakiwa unata kuyafanya kama unataka kunasa wateja kwenye mtandao wa internet. na kama ukiweza kuyatekeleza uh, na kuhakikishia unaweza kunasa wateja wengi sana mtandaoni hii ni asilimia mia na kuhakishia utaweza kupata wateja wengi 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 sana kupitia mtandao wa internet na biashara yako itaweza kukua kwa kasi sana sana tena kwa kasi na kuiteka soko kwa urahisi zaidi bila kutumia nguvu kubwa sasa je ungependa nikushike mkono niweze kusaidia hatua kwa hatua kuweza kuonyesha ni mbinu gani utumie kuweza kunasa wateja kwenye mtandao wa internet? na namna ya kuweza kuongeza mbinu ambayo itakusaidia kuweza kuongeza mauzo kwenye biashara wako hadi azaidi ya mara nne ya mauzo ambayo unayapata sasa hivi na tena kuweza kufanya hivyo kwa kutumia mtandao wa internet ambapo ni facebook instagram na whatsapp nikwambie kupitia mitandao mitatu utaweza kufanya biashara kwa urahisi zaidi kama ukiwa na elimu ya kutosha kuhusu namna ya kufanya biashara katika mitandao hii sasa kama wewe uko tayari unataka nikusaidie namna gani ya kuanza kufanya biashara mtandaoni unataka ufahamu namna ya kuweza kufanya marketing unataka ufahamu namna ya kutengeneza brand, unataka kufahamu namna ya kubani akaunti zako ama kurasa zako au namna ya kutengeneza kurasa za kisasa kwa ajili ya biashara yako unataka kufahamu namna gani ya kuweza kufanya audience targeting kitu ambacho kitakusaidia kuweza kuwalenga watu sahihi ambapo wanaweza kuwa ni wateja wako kuweza ku, kuachana wale watu ambao watafika kuuliza bei na kuondoka ama unataka kufahamu kuweza kufahamu ni namna gani ya kutengeneza online marketing system kutengenezakit mba, mfumo ambao utakusaidia a ma, kufanya mauzo kwa urahisi zaidi kama uko tayari na jibu lako nindio basi nitakushauri uweze kujiunga na kozi yangu ambao yake ni kibiashara Kozi ambao nitasaidia wafanyabiashara wengi sana kueza kufanya biashara uh, kuongeza mauzo kwenye biashara zao hasa kupitia mtandao wa uh, kama uko tayari leo hii unaweza ukawasiliana mimi wanambahiosifuri sita ishirini na mbili hamsi na saba themani natisa sabasaba hiyo um, ni namba yalakinipia naezukaitumia namba hiyo hiyo kupiga simu mimi naitwa ni Mr. Nicholas. na nikwambie tu kwamba uh, kwa wale ambao labda bado hamjajipanga kuendelea kufahamu njia hizi basi uh, utaendeea kuendelea kupokea mafunzo yangu bure kabisa uh, kupitia kupitiayoutube uh, kwa leo niishie hapa ila kama unge, umependezwa na makala hii na imekusaidia kwako wewe basi nitakuomba ufanye mambo matatu ya msingi sana na muhimu sana kwa kwetu zote jambo la kwanza nitakuomba uweze kusubscribe chaneli yetu ya YouTube ambayo ni dream online Academy. Ukisubscribe chaneli yetu inamaana kwamba utaendelea kupokea mavideo na video ambazo zinaendelea kukufundisha na kupa kuelimisha kuhusu biashara za mtandaoni na namna unavyoweza kuongeza mauzo ni video ambazo tunataka kuzipokea bure kabisa kutia YouTube yetu. Cha kufanya bonyeza neno subscribe alafu baada hapo bonyeza ile alama ya kengele ili kuweza kuendelea kupata notification. Yaani nikiaupload tu video wewe unapewa notification kwamba Mr. Nicholas ameweza kuupload video kwenye channel yake ya Trim Online and Caset. Jambo la pili nitakuomba usambaze ama kushare kwa watu wengine ambao unahitaji wanahitaji msaada ambao unatamani una, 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 una wapate msaada kutoka kwangu lakini jambo la tatu nitakuomba uwache maoni hapa sehemu ya iwe ni kwenye ama ni naiona video hii ama facebook nitakuomba weka amanitakuomba yako unaeza ukaweka ya kutoa ushauri kuhusu ni kitu gani ifanye kutoa maoni kuhusu ni gani ambacho ngependa nikifundishe kutoa uh, kutoa shukrani na vilevile ni kuuliza swali maswali yenu nitajibu yote uh, lakini mwisho yoyote niweze kukwambia asante sana na mungu akubariki